sagal ke ol daro raha so baha ino suba hasro dilago saha sagal ke ol daro Asante sana, asante sana. Rerbodai, salamu alaikum. Saitin. Wassalamatihin. Haiye, manta wa manta. Leo, na tumefurahi sana kuwa hapa. Kwanza mimi sijapata nafasi. Shambadina ku. Haa, sana. Kwa hiyo machache nasema asante sana, tumewashukuru vile mmetukaribisha. Mwenyezi Mungu awabariki na atubariki sisi sote, na inshallah tutazidi kuonana, barabara tutatengeza, watu wa Bodhai watafaidika inshallah. Asante sana. Assalamu alaikum. Saitihim. Wassalamatihim. Habari ya watu ijara wote. Kwanza tunakaribisha wageni wote ambao wamekuja leo. Tuko na wageni wazito sana leo. Nadhani mnakumbuka juzi tukikuwa hapa. Si mnakumbuka? Mnakuja hapa na Mama Safia na Deputy Governor, na mkatuambia mlikuwa na wasiwasi na hii project ya LAPSSET. Si mlituambia? Leo tumewaletea viongozi wote wale wanasimamia LAPSSET. Si tumewahakikishia tukirudi tutafanya hiyo kazi? Leo basi tumewaletea na wamesikia maombi zenu. Na sisi viongozi wa kisiasa tukishirikiana na wao tutarudi na inshallah tutatatua zote. Sina mengi ya kusema, nadhani yote imesemwa leo. Yangu ni ya kukaribisha hao wageni wamekuja, na pia kuwatambua wazee wachache ambaye safari ile ingine tulikuwa na wao na leo pia wamekuja, lakini hawakupata nafasi ya kuongea. Tumekuja na mzee Mahmud Adon ambaye yuko hapa. Tumekuja pia na Gabo Wera. Mzee Gabo Wera nafikiri yuko hapa pia. Mzee Buru Abdi. Mzee Gabo Wera yule pale anawasalimia. Mzee Haji Buru Abdi pia yuko hapa. Yusuf Abdile. Mzee Yusuf Abdile na Kalon yuko pia. Hawa wazee wote tulikuja na wao safari lingine. Tukachukua ahadi kwenye ya kwamba hii kazi ya LAPSSET tutafuatilia. Tumefuatilia, leo tumeleta viongozi wa kusikiza shida yenu. Na kama nilivyosema, yangu ni kuwakaribisha, na pia wageni nadhani tuko na zawadi kidogo ya kuwapatia. Watu ijara wamesema mkula lunch, lakini pia tuko na wazee wamesema we have to make you Somali elders leo, na hamwezi kuondoka kabla tuwafanye elders wa Kisomali. Na mama DG pia utafanywa Somali elderly woman.